Naitwa Joseph Evarist Mandirakiza, ni mkurugenzi wa mfuko wa ubunifu kwa maendeleo ya binadamu. Unajulikana zaidi kwa jina la HDIF, Human Development Innovation Fund. Wiki ya ubunifu ilianza 2015 na wakati huo ulikuwa kwa ajili ya kutoa nafasi kwa wabunifu ambao walikuwa wamefadhiliwa na mfuko then. Kwa ajili ya kujitangaza na vilevile na sisi wenyewe kutangaza kwa tunafanya nini. Lakini ilikuwa ni njia moja hapo vilevile ya kuanzisha majadiliano kuhusu ubunifu Tanzania na jinsi gani tunaweza kukuza. Na mara kwanza ilifanyikia hapa COSTECH, kwa majengo ya COSTECH, na ilikuwa na watu wachache sana 2015. Lakini iliendelea kukua baada ya hapo mpaka ilipofika 2019 kabisa sasa tutoke nje, kwa sababu COSTECH ilikuwa na jengo lilikuwa halitoshi tena. Innovation Week dhumuni lake kubwa ni kwa ajili ya kutoa platform kwa ajili ya wabunifu kwanza. Waweze kuonyesha nimekuwa fanya nini, waeleze matatizo yao, ni wapi wanaweza kusaidiwa, na vivyo waweze kukutana na watu wengine katika tunayoita innovation ecosystem, kuanzia kwa watunga sera, wenye fedha ambao waweza kuinvest kwenye nani innovation zao, pamoja vilevile na kubadilishana mawazo. Hilo ni moja moja. Lakini la pili ni kwa ajili ya kuanzisha mjadala mkubwa zaidi kwamba tunawezaje kukuza ubunifu ili kuweza kujiletea maendeleo kwa haraka. Ni platform ambayo watu natumia kwa ajili ya kuwaleta mbali watu mbalimbali kujadiliana. Lakini la tatu ambayo imekuja kuibuka baadaye ni tunaitumia kama platform ya kuwapata wabunifu wengine wengi zaidi. Baada ya kufanya kwa muda Dar es Salaam, Innovation Week ilianza kwenda mikoani. Na sasa hivi kwa wale ambao kama mmeshajua inaenda mikoa karibu 7 sasa. Moja kubwa kwa Dodoma, Arusha, Tanga, Zanzibar, Iringa, Mbeya, na Ifakara. Theme ya mwaka huu tumeita ni ubunifu wa uchumi wa kidijitali stahimilivu na jumuishi. Wote mnaelewa kwamba sasa hivi serikali inazamia kutumia innovation teknolojia kwa ajili ya kuharakisha maendeleo. Kwa hiyo inabidi tuanze mjadala sasa hivi kwa kusudi. Kwa hiyo watu tuangalie tunafanya nini, je, sera zetu zinazotusaidia katika kwenda huko, mfumo wetu wa elimu unatuandaa katika kufika huko na kutaka kwenda, kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo mjadala ni mpana, kwa watu wanakaribishwa. Wale wote ambao wana chochote cha kuonyesha ambacho kinahusiana na ubunifu na teknolojia, kama kinaenda na theme mwaka huu, karibuni. Wale ambao wana vipindi ambao wanataka kuonyesha kwenye TV, radio, wasiliana na sisi, wasiliana na COSTECH, tuangalie jinsi ya kuvipeleka mbele. Wale ambao wana kama na workshop yote ambayo unataka kufanya, na jambo lolote ambalo unataka naita katika mjadala, karibuni sana. Bado nani, mlango uko wazi. Hata wale ambao bado wanataka kushiriki kwenye mashindano ya Maksatu, mlango bado uko wazi mpaka tarehe 15. Kwa hiyo tuendelee kujenga uchumi wetu kwa kutumia ubunifu. Asanteni sana.